Kwamba pale baadhi nimesikia wakisema kwamba kutakuwa na vitafunio njiani, lakini nini kikuu ambacho kinawafanya wao wawe na ari na moyo na nia kutaka kuja hapa jijini Nairobi kwa ajili ya shughuli hii? Asante Nick, na tulivyoachana kwa bado tumekita kambi hapa kando ya uwanja wa Kipchoge mjini Eldoret, na kila wakati mabasi yanaongezeka na pia tupende ongezeka kwa wingi tu ili waweze kuhudhuria ile hafla ya kesho pale. Na la muhimu ni kwamba wanasema kwamba wanajivunia mwanao ndiye atakayekuwa kiongozi wa taifa hili, na lazima wawe pale ili waweze kuona yale mambo moja kwa moja. Na nikuje, unaitwaje na umetoka wapi na umeingia sanga wapi na mbona unamko na unaenda Nairobi kushuhudia hafla ya kesho? Shikia tu. Kwa majina naitwa Kennedy Kipruto Sorobit, natoka Moisbridge. Naenda hafla ya kesho kwa sababu ya kuapishwa kwa William Samoei Ruto ambaye alikuwa mbunge wangu wa Eldoret North. Asante. Matarajio yako ni gani? Matarajio yangu ni kwamba Ruto aweze kupunguza uchumi ya Kenya iwe sawa. Asante. Ndugu naitwaje na je, hii ni nini kwa na hii ni nini kwanza hii? Hii kwa kikalenjin. Hii kwa kikalenjin inaitwa Sinendet. Yes, kwa majina naitwa Dismas Kogo, natoka Kapkures Ward upande wa Moisbridge kule. Naibu wa rais ambaye alikuwa mbunge wetu hapa wa Eldoret North, tunafurahia sana kwa sababu amekuwa rais wetu wa tano wa taifa la Kenya. Ndio maana tunajiandaa kuelekea kule Kasarani Nairobi. Ushapata kiti kwenye basi kule ama bado hujapata kiti? Nilipata tangu jana, nilikuwa nimejiandaa kabisa. Nimejiandaa vizuri, na huenda mwendo wa saa 9 hivi tutakuwa tumeondoka hapa Eldoret tukielekea Nairobi. Hii ina umuhimu gani hii Sinendet? Hii inaashiria kwamba ni ushia ushindi wakati kwa kikalenjin. Hii inaashiria kwamba kama kulikuwa na mambo fulani fulani ya kienyeji ama ya sherehe, ni inaashiria tu ushindi. Asante. Ni ushindi. Kaka, unaitwaje na unataraja nini kwanza kwa uongozi wa Bwana Ruto? Kwa majina naitwa Geoffrey Meli, natoka eneo bunge la Moibin. Na mimi niko na matarajio mengi kwa naibu rais, kwa sababu uchumi ya Kenya najua itabadilika. Sisi kama wakulima kutoka maeneo ya Rift Valley tunajua ya kwamba mbolea itashuka chini na tutaanza kuproduce chakula mingi. Asante sana. Dada, hujambo, umetoka wapi na umeingia saa ngapi? Nimeingia asubuhi sana. Naitwa Agnes Chepet, kutoka Inapu kwa Iwasingisho. Safari hii ina maana gani kwa safari hii? Iko maana muhimu sana, sababu tunaenda kuapisha president wetu Ruto. Tuko na furaha sana kwa siku ya leo. Hata kesho tukianza safari, tunaambia Mungu atuongoze mpaka tupike kesho, tuapishe tukiwa salama, na tunatakia mema. Asante kaka. Labda kwa majina naitwa Steven Jirjir, mkazi wa Cabanas. Tunaenda kusherehekea kuapishwa kwa rais wetu wa tano mnamo kesho Tuesday kule Kasarani. Yeye ni asila number one, na sisi wote ni asila saba wasingishu. Kwa hivyo tunafuraha na tunatarajia kwamba uchumi yetu itanawiri na tutakuwa na mapato mazuri. Asante. Asante. Kabla nimalize, kuna mzee mmoja pia hapa kidogo. Je, kaka unaitwaje na mbona ukaamua kutazama matukio hayo kwa ile TV ile ya Mandago pale, ile Mandago TV? Asante sana. Kwa majina ni Joel Kirwa, natoka upande ya Kapkures. Nimefurahia sana kwenda kwa sherehe kuangalia president wetu ambaye alikuwa mchuruzi wa kuku akiapishwa. So sisi zote tunafurahia kwa sababu tunajua uchumi, mambo ya Asala Fund, ushindi tunaenda kupata. Asante sana. Sawa sawa. Basi inaambiwa kwamba kuna mabasi zaidi ya 100 katika kaunti jirani ya Nandi, na hapo ni basi karibu 80 hivi ambazo ko tayari kwa shughuli ya kesho. Kwako Nick. Asante sana Gabriel Kudaka kutoka Eldoret pale mjini, kaunti ya Wasi.